Mimi naitwa William Jahoo. Bunge la Wanainchi President. President. Mimi sitaki kupiga kelele na vitu zingine ovyo. Mimi nasema ile kitu inaumiza watu wake wa Kenya. Wa Kenya. Mambo ya mchezo hapa kutusi kiongozi hiyo nitastopisha hapa immediately. Watu wa media wekeni hii. Sasa cha kwanza tulipiga kelele hapa Jakaranda, tulipiga kelele sana. Tumeona kama dreams ya intern teachers. Ruto amekubali kufanya vile walikuwa wanataka. At least. Sasa all intern teachers watakuwa wameajiriwa, tena watakuwa pensionable. Watakuwa wanapewa ile pesa walikuwa wanataka. Na watakuwa wanapewa services zote walikuwa wanataka. Sasa hapo Ruto umefanya vizuri sana. Sasa we ni Mkenya, unafanya kazi kwa parastatal yoyote hapa Kenya. Ama umeajiriwa kwa serikali, we ni civil servant wa government. Kama kuna shida, tutatafuta serikali tuweke light. Sasa kama kuna shida unafanya kwa civil servant, mimi nakwambia wacha kudharau watu wa Jakaranda. Watu wa Jakaranda ndio wanawasaidia ili serikali kama anawanyanyasa, serikali aache kuwanyanyasa. Ya pili, watu wa ODM. Sasa nimeona nyinyi wote mmeingia UDA. Opio Wandai mwenye tulikuwa tunadhani anaweza tusaidia sisi kama vijana, tulimuona kama Ruto amembeba kwa ndege. Walienda huko ngambo wakakula 200 million. Sasa mimi nauliza watu wa ODM. Sisi ndio tulipigania wakati wa maandamano. Sisi ndio tulipigwa risasi. Share yetu iko wapi? Share yetu iko wapi watu wa ODM? Sisi pia tunataka kazi. Vijana wanataka kazi. Sasa lazima utuambie share yetu iko wapi. Vijana wetu ndio walipigwa risasi. Vijana wetu ndio walilazwa kwa hospitali sababu ya maandamano. Sasa utuambie watu wa ODM, share yetu iko wapi, kwa sababu tunaona nyinyi mtakimbia. Hii mambo ya presidential candidate amko ready nayo, kwa sababu huwezi tuambia, huwezi fanya campaign 1 year alafu ushinde presidential. Haiwezekani. Sasa wewe tuambie share yetu iko wapi kama vijana. Ya mwisho, mi bado natetea wale ambao wanavunjiwa manyumba. Kuna wengine wanapiga kelele hapa ati nyumba ni za Wakikuyu, sijui nini nini. Mkikuyu anajenga nyumba, wewe ukikuja town Nairobi, unaweza lala nje? Huwezi lala nje. Lazima uende ulale kwa nyumba. Wewe hauna uwezo wa kujenga hiyo nyumba. Yes. Mkikuyu amekujengea nyumba. Yes. Unaenda unalipa nyumba unalala. Huwezi kuja Nairobi alafu unatuambia unalala nje. Lazima ulale kwa nyumba. Kwa nyumba. Kama una uwezo wa kujenga nyumba, umepata Mkikuyu amejenga nyumba. Wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkale, wewe ni Mkisi. Wewe ni Mluya. Lazima ulale kwa nyumba. Sasa mimi namwambia William Samuel Ruto, kubomoa nyumba hatuna shida nayo, kwa sababu wale ambao wamejenga nyumba kwa River Banks wamefanya makosa. Lakini ebu fuata protocol, my friend. Fuata protocol. Wale tenants wanaishi pale ndani before wahamishwe, ebu walipe pesa, waende walipe rent na deposit. Ndio waende wakae mali pazuri. Si ati mama analala nje na mtoto mdogo. Ai. Na baridi yenye iko Nairobi saa hii, hata we ni mtu mkubwa utapata ugonjwa. Inanyonya damu yangu yote. Sasa namwambia William Samuel Ruto. Yes. Before bomoe nyumba. Yes. Enda hapo. Au matenants wanaishi hapo. Ebu wapatie pesa. Uliza mtu analipa rent pesa ngapi. Yes. Kama rent ni ya 10K, mpatie 25K. Aende alipe rent na deposit. 5K ni ya transport kubeba vitu zake kuenda penye aenda kuishi mpya huko. Lakini hii kubomoa nyumba yenye haina mpangilio, hiyo ni mbaya kabisa. Hiyo ni mbaya. Kubomoa nyumba iko kila mahali.
hata hiyo hizo inchi zingine. Yes. Lakini wanafuata sheria. Uwezi bomoa nyumba ya mtu na hujamwambia anaenda wapi. Wazo hii kubomoa nyumba inafaa unampatia mtu. Unampatia notice ya 2 months. Very good person. Ndio ubomoe nyumba yake. Kwa sababu wale ambao wanaishi kwa hizo nyumba ni wale ambao wanapiga kura hapa Kenya. Hawajatoka Somalia, hawajatoka huko Kongo. Ni wa Kenya. Yes. Sasa kama wewe umeanza kudesa mwenye anapiga kura hapa Kenya, tena yeye ni Mkenya. Bye back. Alafu unatuambia unambomolea nyumba, analala nje. Hiyo ni mbaya. Sasa MPs wote wale ambao wako kwa parliament, kama kazi yako ni kukula tu sitting allowance na watu wako wanalala nje, mimi nawaambia leo hakuna kazi unafanya hapo. Hata hiyo mshahara haitakusaidia. Mshahara haitakusaidia, umelaniwa. Angalia watu wako. Mimi namwambia mawadhi, leo nimeenda huko Embakasi South, hadi kuna ofisi ya UDA kwa mawadhi. Mawadhi unatuambia ofisi ya UDA inaweza kwako. Na wewe ni wiper. Alafu watu wako daily wanabomolewa nyumba. Mawadhi nakwambia, wewe kazi imekushinda. Kazi imekushinda. Kwa hayo machache, mimi naitwa William Jahom, bunge la Mwananchi, president Kenya nzima. Hakuna mwingine.